ndugu mtazamaji wetu wa TV ya Bishop Sumari, Tayari Sumari. Hapa nimesimama na dada ambaye ana furaha kabisa mama huyu. Na hebu atuambie katika shuhuda huu ambaye anauleta ni nini hasa kimemfanya kuwa na furaha kiasi hiki? Mimi nafurahi ndio kitu kushuhudia Mungu aliyoniponya jana katika mbalimbali niliyokuwa naye. Mtumishi wa Mungu wa huduma ya hii FCBC alitangaza kongamano hili cha Manyire. Na mimi kongamano mara ya kwanza sikuhudhuria, lakini baadaye kuja kwa muda wa nyongeza. Kwenye ule muda wa nyongeza na mimi nikasema hapa na mimi naangalia muujiza wangu. Ukasema hapa na mimi naangalia muujiza wangu. Kwenye muda wa nyongeza. Yaani dakika 90 Yesu anafanya. Pale mwisho wa dakika 90. Haleluya. Ungekuwa mcheza mpira pale dakika 90 pale. Mwisho pale dakika 90 Yesu anafanya hapo. Haleluya. Hebu niambie ulikuwa na shida gani hasa, tatizo gani hasa? Mimi nilikuwa na tatizo, kuna nyumba nimejenga hapa nilikuwa sijamaliza, nimeibadilia. Alafu pale na shamba langu ni kubwa tu. Lakini niko sina amani. Kila ninapoingia pale kwenye shamba langu, nafikia sina amani. Kwanza nikiingia naumwa, na pia siwezi kufanya kazi. Lakini sasa nikaa nimehitaji kuomba kuonana na mtumishi wa Mungu. Nilipoonana naye, nikamwomba afike kwenye eneo langu. Sasa alipofika kwenye eneo langu pale, akaja kaingia ndani, akaombea nyumba yangu, akaombea na ardhi yangu. Ngoja kwanza. Yaani ilikuwa shamba na nyumba, alafu hakuna amani. Unaweza kusema kwa kifupi nini hasa kilikunyima amani? Sasa kwa nini kilicho nilinyima amani kwa sababu yale shamba nilikatisha tamaa kabisa kwa nikaanza tamani kuliuza. Sasa sikujua kwamba ni madhara gani ya shetani ilikuwa imenyika mahali pale. Hapo ndio nikapata neema kusimama na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ndiye alikuja kwenye eneo langu akafanya maombi. Alifanya maombi tangu siku mimi ni mzima, ninamshukuru Mungu. Nina amani. Nikifika shambani kwangu nafanya kazi kwa amani na nina nguvu mpya. Na shamba uliuzi tena. Na shamba uliuzi tena. Mtazamaji, yawezekana unatazama sasa hivi. Kuna changamoto ambayo alipitia huyu mama kabla ya Mungu kumfanyia muujiza huu. Yawezekana pengine umewahi kupata hasara, uza shamba, unauza magari ya kifahari kabisa kwa bei ndogo kabisa. Lakini sababu ni nini? Kuna changamoto ambazo zinasababishwa na ulimwengu usioonekana. Kwenye huduma hii ya Bishop Tayari Sumari, Mungu anawafungua watu bure kabisa. Hauhitaji kuja na chochote. Hebu niambie mama, nani amekutendea hivi? Ni Bwana Yesu amenitendea kupitia madhabahu ya mtumishi wa Mungu Tayari Sumari. Yesu ametenda kupitia madhabahu ya Mungu Tayari Sumari. Mtazamaji na mtazamo wakati huu, kuna wakati Gideon alipokuwa anaenda vitani, wakasema kwa upande wa Gideon na kwa upande wa Bwana na kwa upande wa Gideon. Ndio maana anasema Mungu amemtendea kupitia madhabahu hii. Yesu amemtendea kupitia mtumishi Tayari Sumari. Mama, unajisikia ni mzuri, maana umeingia hapa ukiwa na furaha kweli kweli. Una furaha. Yaani hapa nilipo najisikia amani ya kutosha, amani itokayo moyoni. Amani ya kutosha. Tazamaji, huduma hii inapatikana hapa Kampala, Arusha, ni chini kidogo tu ya chuo kikuu cha Mandela. Ukifika hapo unaweza kauliza kwa Bishop Tayari Sumari ni wapi. Lakini pia unaweza kujiunganisha na mtumishi wa Mungu kupitia simu yako ya mkononi. Ukiandika Bishop Tayari Sumari utaona kazi zake pale, unaweza kujiunganisha naye. Mama, unawaambiaje watu ambao wanakutizama sasa hivi? Wewe unayenitizama ambao labda una amani na mji wako, una amani na ardhi yako, karibia hapa madhabahu ya FCBC ukutane na mtumishi wa Mungu. Mungu atakutendea kupitia mtumishi wake Tayari Sumari. Amen. Ubarikiwe sana. Hao ni baadhi ya watu tu ambao Mungu amewatendea mambo makubwa na miujiza katika madhabahu hii. Wapo wengine walikuwa hawana watoto, wengine wameoa muda mrefu hawapati watoto, wamekuja tu hapa, Mungu amewapa watoto. Wengine walikuwa na magonjwa mabaya ya tumbo, wengine magonjwa mengi, wengine walikuwa wamechanganyikiwa kabisa, lakini Mungu alimfungua kupitia madhabahu hii. Mungu akubariki unaotazama televisheni hii.
kuchukua hatua.